Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Budi bibi alikuja amekasirika sana. Alitaka kuongea naye, lakini mama kiongozi hajataka kuongea naye. Tafadhali naomba uwe karibu na Godi ili uweze kumfariji. Basi ndio wewe. Ondoka zako hapa. Hii ni tukio umeingia kwenye maisha yetu. Maisha yetu yamevurugika kabisa. Ondoka hapa. Ina maana hamkumuuliza shemeji? Kwa nini kasubutu kukufanyia kitu kama kile? Wakati mtukufu amefichua hii siri, nilikuwa sielewi kinachoendelea kwangu. Nilikuwa naona kama vile mzaha. Sayoni mirama hii, mire pange chagawa ya gaya. Mpaka Ijumaa, saa moja kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.